jambo sana niko katika jumba la makumbusho la sidama na katika nyumba hii kuna mavazi picha mbalimbali mbali, na historia utamaduni na watu wa sidama wanajulikana na mfumo wa kuvaa kuwa na wanavaa nguo mavazi mbalimbali mbali. kwa hivyo wako wanajulikana na utamaduni cha kipekee na utamaduni mila desturi kutoka zamani za kale watu wa sidama wana mfumo mbalimbali mbali kama mfumo wa afini mfumo huu wanatumia kutatua mvutano na wanaendelea kuleta amani kati yao na wana wako na vile vile mfumo mbalimbali na sherehe wanaosherekea hapa katika jiji kuu la awasa jijikuu la awasa ni mojawapo ya jiji kuu katika mkoa wa sidama na mkoa huu unajulikana sana na kivutio cha watalii na watalii wanakuja kutembelea maeneo kama hii nitaendelea kuwaletea mengi kuhusu jumba la makumbusho la sidama leo hii na kuandalia historia ya majumba na makumbusho barani afrika majumba ya makumbusho barani afrika yana historia ya ndefu na ya kuvutia ikionyesha safari ya bara kurudisha uridi wa kiutamaduni ambao yanaangazia historia ya uridi wa kiutamaduni majumba ya makumbusho yana majukumu muhimu la kuhifadhi na kuonyesha utajiri wa uridi wa bara eni kwa vizazi vya sasa na vijavyo na kuendeleza ufahamu na kutamini tamaduni wa jamii mbalimbali mbali. pia yanatoa fursa kwa wageni kujifunza kuhusu historia na tamaduni mbalimbali mbali na kuvutia watafiti wanaoshughulikia historia ya asili mbali na hayo majumba ya makumbusho yanaimarisha utambulisho wa na kimataifa na vivitio vikubwa vya utalii yanachangia katika maendeleo ya kiuchumi kupitia utalii wa kiutamaduni majumba ya makumbusho barani afrika na itopa yameendelea kuwa sehemu muhimu hivyo ni mojawapo ya taasisi muhimu za utamaduni na kivutio na kitovu cha historia katika mkoa wa sidama nchini ethiopia afisa msimamizi wa jumba la makumbusho la sidama asrat asratalamu alisema kuna vifaa vya utamaduni wa kale vinavyoonyesha uridi na historia ya jamii ya sidama kama vile nguo vifaa vya kujilinda na maonyesho ya ishara ya shupavu na ujasiri wa sidama maonyesho ya utamaduni wa sidama ilianzishwa ili kuhifadhi na kuonyesha uridi wa kiutamaduni na mavazi mbalimbali mbali wa watu wa sidama kuimarisha utambulisho wao na kutoa elimu kwa vizazi vya sasa na vijavyo jumba hili lina sehemu mbalimbali za maonyesho ambao zinaonyesha vipengele tofauti vya utamaduni na historia ya sidama hizi ni vitu vya kale vinavyoeleza haditi ya jamii pamoja na sanaa za mkono maonyesho ya picha na mchoro mavazi ya kiutamaduni vyombo vya nyumbani na zanaa za kilimo inayowakilisha historia ya sidama kwa mjibu wa bwana asrat sehemu moja ya jumba hili imejitolea kuonyesha mavazi ya kiutamaduni ya sidama kama vile mavazi ya wanawake na wanaume ambao yanavaliwa wakati wa sherehe na afula maalum yakionyesha mtindo ya, ya kipekee na ufundi wa jamii ya sidama na mavazi ya kila siku pamoja na mapambo ya kienyeji kama vile bangili shanga herbore na kadalika jumba hili pia linaonyesha sanaa za ufundi za kidama kama vile vidaa muhimu za sanaa na zinaonyesha ustadi na ubunifu watu wa sidama na umuhimu wao katika maisha ya kila siku maonyesho mengine yanajumuisha sanaa za jadi zinazotumiwa katika kilimo na vuvi na ufugaji ambazo ni shughuli kuu za kiuchumi za watu wa sidama vyombo vya nyumbani vya zamani pia vinaonyeshwa maisha yao ya kila siku mojawapo ni vyombo inaitwa shafita na inajulikana kwwa vyombo muhimu wa kuhifadhi chakula na inatumika kama kama vifaa vya kupikia na kuhifadhi chakula maonyesho mbalimbali yanahusiana na, na diti za ushujaa na ujasiri wa wanajamii wa sidama kama vile sanamu mchoro na vifaa vingine vinavyoelezea matokeo muhimu katika historia yao maonyesho ya sanamu na vifaa vingine vinavyoeleza aditi hizi za ushujaa sanamu za mashujaa vifaa vya viti kama ngao na mkuki na mchoro inayosimulia matokio historia ni baadhi ya vipande muhimu katika maonyesho haya na zinasaidia kutambua na kutamini mchango wa mashujaa wa viongozi wa kijadi katika kujenga na kulinda jamii ya sidama haditi hizi zinaonyesha ujasiri hekima na nguvu ya jamii ya sidama na zinahifadhi kupitia maonyesho ya jumba la makumbusho ili kutoa elimu kwa vizazi vya sasa na vijavyo kwa mjibu wa mkurugenzi wa ofisi ya utamaduni bwana tafarra damu jumba la makumbusho la sidama linaendesha shughuli mbalimbali za elimu kwa wageni ikiwa ni pamoja na warsha semina maonyesho ya mara kwa mara kuhusu historia na utamaduni wa sidamahemnignya bhldarashs baln yalenna jumba la makumbusho la sidama ni cha utamaduni na historia ya sidama linalochangia kwa kiasi kikubwa katika kuhifadhi na kueneza uriti wa jamii kufanya tafiti kukusanya kuhifadhi na kuonyesha vitu vya kihistoria na kitamaduni na kupitisha nyaraka za kihistoria na utamaduni wa sidama pia ni kutengeneza jukwa kwa ajili ya mijadala ya kutunza mfumo wa kitamaduni kwa upande wake afisa msimamizi wa jumba la makumbusho la sidama bwana asrat alisema kuwa kuna vifaa vya utamaduni wa kale vinavyoonyesha uridi na historia ya jamii ya sidama vifaa hivi vinajumuisha nyinjo za sanaa zanaa za kilimo na vita mavazi ya kiutamaduni pamoja na vyombo vya nyumbani kila kipande kinaelezea haditi muhimu kuhusu maisha ya kila siku mila na desturi za watu wa sidama huku yakihamasisha utafiti zaidi katika maeneo mbalimbali ya kiutamaduni na kihistoria mbali na hayo bwana wasratha alisema kuwa kuna vifaa vya utamaduni wa kale vinavyoonyesha uridi na historia ya jamii ya sidama kama vile vifaa vya kujilinda na maonyesho ya ishara ya ujasiri ya watu wa sidama maonyesho haya pia yanahusisha haditi za ushujaa wa jamii ya sidama ambao walijitokeza katika nyakati za vicha na hao wamashujaa walikuwa na sifa za ujasiri hekima na uwezo mkubwa wa kuongoza jamii yao mfano wa mashujaa ambao wanajamii walionyesha ujasiri mkubwa katika kukabiliana na hali ngumu au hatarini pamoja na watu binafsi yao makundi viongozi wa kijeshi na walipigania vita vya kujitetea dhidi ya mavazi juu ya ardi kuokoa wenzao kupigania haki na kuongoza jamii katika nyakati za matatizo afisa msimamizi wa jumba la makumbusho bwana asratalamu alisema kuwana vifaa vya utamaduni wakale vifaa vya kupikia chakula ambao vinaonyesha maisha ya kila siku na desturi ya jamii ya sidamaiganayoyemobala mlamkm hii inaitwa mokwe jamii wanaitumia kama kijiko kukula chakula bombe ni kikombe cha kukunya asili wazee wanakunya asili kutumia vifaa muhimu kama hii pia vifaa vya nyumbani kama konjo kikombe cha maziwa gugudo ni vifaa vya kuhifadhi maziwa kuna vifaa vingine vya kimsingi watu wanatumia kwa shughuli zao za kila siku hii inaitwa bombe tunaitumia kuchota maji kuna vifaa mbalimbali vya kupikia chakula na vinachochea maonyesho watu wa sidama walivyotumia rasimali zilizopo kuandaa chakula kama vile shafeta na vyombo vingine muhimu katika kuhifadhi nafaka mboga na vyakula vingine muhimu maonyesho ya vifaa hivi yanatoa taswira kamili ka ya maisha ya kila siku ya jamii ya sidama na jinsi walivyoandaa wa na kupika chakula chao kwa njia za kiutamaduni vifaa hivi vinaonyesha mbinu za kipekee za kupika na jinsi jamii ya wasidama ilivyotumia mazingira yao kwa ufanisi katika kuandaa vyakula vyao kwa wageni maonyesho haya ni fursa ya kujifunza na kuelewa zaidi kuhusu tamaduni na desturi ya jamii ya sidama kupitia vifaa vyao vya kupikia chakula afisa huyo alisema kuwa miongoni mwa vifaa ni mavazi ya jadi kama vile arbori ambayo huvaliwa mkononi ni maonyesho ya ishara ya ujasiri wa watu wa sidama iltna lngdi ቦሪሳሜ በዚህ ቀርባል ማለት ነው ቤት ውስጥ ላባ ወራ ሸፌታ ኒኪፓ እንዴቻ vifaa muhimu kwa kuhifadhi chakula ili kuhakikisha kuwa chakula kinahifadhiwa kwa usalama na kinabaki katika hali nzuri ni muhimu kuwa na vifaa sahihi husaidia kuhifadhi chakula kwa muda mrefu bila kuoza au kuharibika kwa, kwa kutumia vifaa hivi muhimu unaweza kuhakikisha kuwa chakula chako kinahifadhiwa vizuri kikiwa salama kwa muda mrefu zaidizlakipekea na umuhimu maalum katika jamii ya sidama huvishwa mkononi na linaweza limepambwa kwa rangi na mfumo mbalimbali mbali. likiwa na maana maalum au likiwasilisha nafasi ya kijamii katika mtu anayelivaa gorfa inayovaliwa na wanawake mara nyingi ikitengenezwa kwa vitambaa vya asili na kupambwa kwa maonyesho na rangi na miundo mbalimbali mbali wa kiutamaduni na wanavaliwa mwilini kama ishara heshimawa utambulisho wa kiutamaduni uhifadhi wa utamaduni na mila kupitia mavazi hayada fanikiwa kuwa na heshima kwa utambulisho kuhifadhi na kuendeleza utamaduni na mila zao za kipekee kwa muda mrefu mavazi haya jadi ya jadi yana maana kubwa katika utamaduni wa watu wa sidama kila kipande cha vazi kina maana maalum na kutumika kuonyesha nafasi ya kijamii umri au hali ya mtu katika jamii mavazi haya pia yanaonyesha ufundi wa utengenezaji wa vitambaa na mapambo ambao yanasaidia kuhifadhi na kuendeleza utamaduni na wa watu wa sidama maonyesho ya mavazi haya katika jumba la makumbusho ana lengo la kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa mavazi ya jadi katika jamii ya sidama na pia anaongeza uelewa na kutamini uutamaduni watu wa sidama miongoni mwa wageni na vizazi vijavyo katika jumba la makumbusho la sidama kuna sanamu mbalimbali zinazowakilisha aditi za ujasiri utamaduni na uridi wa jamii hizi sanamu zina sifa maalum zinazofanywa ziwe za kipekee na za kuvutia mashujaa na viongozi wa kijadi wamekuwa na mchango mkubwa katika kujenga na kulinda jamii ya sidama na kuna baadi ya mashujaa na viongozi maarufu wa kijadi wa sidama pamoja na mchango yao muhimu fesa ficho alikuwa kiongozi mwenye hekima na mwelekeo wa kimaendeleo alijitahidi kuonyesha maisha ya wanajamii kwa kuanzisha miradi ya maendeleo kama vile kilimo elimu bora elimu uongozi wake ulileta mabadiliko makubwa na maendeleo katika jamii ya sidama yeye alikuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha mfumo wa kijamii mbali na hayo alikuwa mpiganaji jasiri aliyongoza vikozi vya sidama katika vita didi ya wamamizi na uhuru na usalama wa jamii ya sidama sanamu inayopatikana katika jumba la makumbusho la sidama inawakilisha shujaa maarufu katika historia ya jamii na bwana fisaa ni mojawapo wapo aliyekuwa kiongozi wa kijeshi mlinzi wa jamii au mpiganaji mashuhuri ambayo anajulikana kwa ujasiri na hekima yake na sanamu na sifa mbalimbali mbali, imetengenezwa kwa mawe udongo kulingana na utamaduni wa matumizi ya nyinji za asili kwa hivyo serikali ya mkoa wa sidama wameonyesha jinsi wanavyotamini mchango wake na kuhakikisha kuwa jina lake linaendelea kuishi katika nyinja zote za maisha ya jamii shujaa katika mkoa wa sidama anajulikana kuvalia mavazi ya kiutamaduni wa sidama kama vile arbore vazi la mkononi ngao na mkuki wa sheria ya ujasiri na utayari wa kulinda na kupigania uhuru wa jamii ya yes, sidama sanamu zinaonyesha vipengele vya kipekee vya utamaduni kama vile matumizi ya mavazi ya kiutamaduni zanaa za vita na ishara za nguvu kila sanamu inawakilisha hditi fulani katika historia ya sidama ikiwa ni pamoja na mapambano ushindi na matukio muhimu ambao yameacha alama katika jamii kujenga sanamu mbalimbali mbali ni ishara ya heshima na shukrani uridi wa kudumu kuimarisha mshikamano kuhamasisha jamii na wavijana kwa kuwa na barabara inayobeba jina la mashujaa na kihistoria vijana na watu wote wa sidama wanapata mfano wa kuigwa wakihamasisha kuonyesha ujasiri uzalendo na kujitolea kama waldia manuel dupale fesa ficho na wengine mashujaa na viongozi hao wa kijaji wa sidama walichangia kwa kilasiku kubwa katika kujenga na kulinda jamii yao kupitia uongozi dabiti ujasiri na mkakati bora kazi zao zilitilia mkazo muhimu wa umoja haki na maendeleo na uridi wao unaendelea kuheshimiwa na kukumbukwa na vizazi vya sasa na vijavyo vya sidama mashujaa na viongozi wa kijadi wa sidama wamecheza jukwa muhimu sana katika kujenga na kulinda jamii yao kupitia nyakati za historia mchango wao wa ujasiri hekima na uongozi wamechangia na katika uongozi kuimarisha umoja utulivu na maendeleo ya jamii ya sidama sidama ni moja ya makabila makubwa na ya kihistoria zaidi nchiniethopia wanahistoria wanaamini kuwa jamii ya sidama ilianza kujitokea miaka elfu kadhaa iliyopita kupitia historia yao ya kale sidama imefanikiwa kuunda tamaduni na desturi like za kipekee ambao zinaamsishwa utambulisho ujasiri kwa vizazi vijavyo na sidama imekuwa ikipambana kwa muda mrefu kutetea ardhi yake na haki za kijamii kupitia mapambano ya jamii imeonyesha ujasiri na vumilivu katika kuhudumisha utambulisho wao na kupigania haki zao ili kuhamasisha vizazi vijavyo kujifunza na kuelewa historia hii muhimu ili waweze kuendeleza na kutetea haki na ustawi wa ya jamii yao sidama inajulikana kwa kutunza utamaduni wake tajiri wa mziki ngoma nyimbo za asili mavazi ya jadi na mila za kidini kupitia na kuhifadhi na kuendeleza utamaduni huu vizazi vijavyo vinaweza kujifunza kuhusu asili yao na kujivunia utajiri wa tamaduni kuhamasisha na kuimarisha upendo kwa utamaduni wao na kujivunia na kuheshimu utamaduni kupitia njia za ubunifu na kisanii historia ya sidama inaonyesha jinsi jamii ilivyoweza kushirikiana na kuwa na umoja katika nyakati za changamoto kupitia historia umoja na mshikamano vizazi vijavyo vyo wanaweza kujifunza umuhimu wa kuwa na mshikamano na kuunga mkono wenzao katika kufikia malengo ya pamoja kwa kuhifadhi na kutamini uridi wa kiutamaduni wa sidama vizazi vijavyo vyo wanaweza kujenga msingi imara wa utambulisho na kustawi katika mazingira yao ya kiutamaduni na uridi wa kiasili Mbali na hayo kwa mjibu wa bwana tafara jamii ya sidama imeonyesha umoja na ushirikiano katika nyakati za changamoto kupigania uhuru na haki za kijamii kupitia harakati za kihistoria jamii, jamii imefanikiwa kujitokeza kujitetea dhidi ya unyenyesaji na kudai haki zao za kiutamaduni kutatua mzozo na kuhudumisha amani na utulivu chini ya mfumo wa demokrasia bwana tafara alisema kuwa mfanikio ya kihistoria anaonyesha ujasiri uvumulivu na uongozi wa jamii ya sidama katika kuhudumisha utamaduni wao na kuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa hivyo ni muhimu kwa jamii ya sidama kuendelea kuhamasisha na kuelimisha vizazi vijavyo juu ya umuhimu na uridi wao kiutamaduni ili kuhudumisha utambulisho wao na kuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa hivyo nyumba la makumbisho la sidama ni kivutio cha utamaduni na uridi wa asili wa watu wa sidama inayopatikana mkoa wa sidama nchini ethiopia afisa msimamizi wa jumba la makumbusho la sidama asrathalamu alisema kuna vifaa vya utamaduni wa kale vinavyoonyesha uridi na historia ya jamii ya sidama kama vile nguo vifaa vya kujilinda na maonyesho ya ishara ya shupavu na ujasiri wa watu wa sidama jumba hili lina sehemu mbalimbali za maonyesho ambao zinaonyesha vipengele tofauti vya utamaduni na ستوري <applause> اسلاما اموجانا السنازم maonyesho ya picha na mchoro mavazi ya kiutamaduni vyombo vya nyumbani na zanaa za kilimo inayowakilisha historia ya sidama kwa mjibu wa bwana asrat sehemu moja ya jumba hili imejitolea kuonyesha mavazi ya kiutamaduni ya sidama kama vile mavazi ya wanawake na wanaume ambayo yanavaliwa wakati wa sherehe na afula maalum yakionyesha mtindo ya, ya kipekee na ufundi wa jamii ya sidama na mavazi ya kila siku pamoja na mapambo ya kienyeji kama vile bangili shanga herbori na kadalika jumba hili pia linaonyesha sanaa za ufundi za kidama kama vile vidaa muhimu za sanaa na zinaonyesha ustadi na ubunifu wa watu wa sidama na umuhimu wao katika maisha ya kila siku maonyesho mengine yanajumuisha zanaa za jadi zinazotumiwa katika kilimo na vuvi na ufugaji ambazo ni shughuli kuu za kiuchumi za watu wa sidama vyombo vya nyumbani umba la makumbusho la sidama alisema kuwa jumba hili linaelimisha wageni na wenyeji kuhusu historia na utamaduni wa sidama uhifadhi chakula maonyesho mbalimbali yanahusiana na diti za ushujaa na ujasiri wa wanajamii wa sidama kama vile sanamu mchoro na vifaa vingine vinavyoelezea matokeo muhimu katika historia yao maonyesho ya sanamu na vifaa vingine vinavyoeleza aditi hizi za sanamu za mashujaa vifaa vya viti kama ngao na mkuki na mchoro inayosimulia matokia historia ni baadi ya vipande muhimu katika maonyesho haya na zinasaidia kutambua na kutamini mchango wa mashujaa wa viongozi wa kijadi katika kujenga na kulinda jamii ya sidama haditi hizi zinaonyesha ujasiri hekima na nguvu ya jamii ya sidama na zinahifadhi kupitia maonyesho ya jumba la makumbusho ili kutoa elimu na massa kwa vizazi vya sasa na vijavyo kwa mjibu wa mkurugenzi wa ofisi ya utamaduni bwana tafarale damu jumba la makumbusho la sidama linaendesha shughuli mbalimbali za elimu kwa wageni ikiwa ni pamoja na warsha semina maonyesho ya mara kwa mara kuhusu historia na utamaduni wa sidama kwa upande wake afisa msimamizi wa jumba la makumbusho la sidama bwana asrat alisema kuwa kuna vifaa vya utamaduni vya kale vinavyoonyesha uridi na historia ya jamii ya sidamaba sidama, barkata safi eh, krsochalu kdum ndaln lmsa tkl dngawch alu elimisha wageni na wenyeji kuhusu historia na utamaduni za sidama hii inasaidia kuongeza ufahamu hamasisha vijana wa sidama kujivunia uriti wao na kushiriki katika juhudi za kuhifadhi utamaduni wao kwa sababu ni kivutio kikubwa kwa watalii wanaotembelea sidama kupata fursa ya kujifunza na kufurahia historia ya kipekee ya sidama hii husaidia kuongeza mapato ya kiuchumi kupitia utalii wa kitamaduni afisa msimamizi wa jumba la makumbusho la sidama bwana asrat alisema kwa ujumla vifaa vya kiutamaduni vilivyohifadiwa katika jumba hilo vitatoa fursa kwa utafiti na wanazuoni kufanya utafiti mbalimbali kuhusu utamaduni na historia ya e watu wa sidamab jumba hii litafaidi na kuonyesha vifaa muhimu vya kiutamaduni hivyo kusaidia katika kudumisha na kuendeleza uriti wa kitamaduni wa watu wa sidama kwa kuweka vifaa vya kiutamaduni katika jumba la maonyesho wananchi na wageni watapata fursa ya kujifunza kuhusu historia na utamaduni wa sidama hii itasaidia kuhamasisha jamii na kuatia moyo vijana kujivunia urithi wao kwa jumla vifaa vya kiutamaduni viivo adhiwa katika jumba hii vitatoa fursa kwa watafiti wanaoziona kufanya tafiti mbalimbali kuhusu mbali, utamaduni na historia ya sidama hii itachangia katika kuongeza maarifa na kuelewa vizuri urithi wa mkoa huo kwa mjibu wa bwana tafarale damu ofisi ya utalii imeweka mkakati mbalimbali ya kulinda maeneo ya vitio vya utalii kwa kuhakikisha usimamizi bora na kutoa elimu kwa jamii kuhusu namna ya kuhifadhi na kuchangia katika ማይንድላዩም ኳ ይሄ ሙዚየሙ ጠቅለል ስናደረግ ጠቅላላ የስዳማ ባህልን የሚያሳዩ Ya ofisi ya utalii imeweka mikakati ya kulinda maeneo ya vivutio kwa utalii kwa kuhakikisha usafi na usimamizi bora wa rasilimali hizo kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa kuhifadhi maeneo ya utalii na jinsi wanavyoweza kuchangia katika maendeleo ya sekta hiyo kushirikana na wawekezaji na wadau wa sekta binafsi katika kuboresha huduma na vivutio vya utalii kuimarisha ano huu inaleta ubunifu na rasilimali mpya ambazo ni muhimu kwa maendeleo ya utalii kuhusu miundombinu bora kuna uboreshaji wa miundombinu kama vile barabara hoteli na huduma za kimsingi katika maeneo ya utalii ili kuwafanya watalii wajisikie uhuru na kuvutiwa na mkoa huo pia ofisi inafanya kazi kwa bidii kutangaza vivutio vya utalii kwa mkoa wa sidama kupitia kampeni za matangazo ndani na nje nchi kutumia magazeti redio na televisheni kutangaza vivutio vya utalii vya sidama pia tutumia majukwa ya mitandao ya kijamii kama facebook na YouTube kutangaza vivutio vya utalii matangazo haya yanafikia ya watu wengi na kuwavutia watazamaji wengi kwa haraka kutembelea maeneo ya kuvutia jumba hili ni maonyesho litachangia katika kuongeza pato la mkoa kupitia shughuli za kitalii watalii watakaotembelea jumba hili watatumia huduma za malazi chakula na usafiri hivyo kuongeza mapato na kuboresha maisha ya wakazi mbali na hayo ilisema kuwa kuhusu miundo mbinu bora kuna uboreshaji wa miundo mbinu mbalimbali na huduma za kimsingi katika maeneo ya utalii ili kuwavutia watalii kutangaza vichuo vya utalii vya mkoa wa sidama kupitia matangazo ndani na nje ya nchi ethiopia ni kivutio kya utalii na mkoa wa sidama ni mojawapo ya maeneo maarufu na kitovu cha utalii tembea sidama